leo nitaonyesha jinsi smartphone inavyoweza kutumika kwa kilema au kilema jinsi anavyoweza kuitumia smartphone. Na hii ni sana sana kwa wale ambao wana mkono mmoja au aidha mikono yote ipo lakini mkono mmoja ufanyi kazi, so inakuwa rahisi kwa yeye kutumia. So mfano akiwa anataka kuandika message, mfano anaenda kwenye app ya message and then anakuwa anataka kuandika message, tutachukua hapa namba yote mfano hiyo. So unaona keyboard imetokea namna hii hapa juu. Sorry, kwa wale hii ni Android 8.1. Kwa kama una version ya Android labda 8 kushuka chini, saa nyingine keyboard zinatofautiana. So unaweza kuona labda keyboard yako iko tofauti kidogo, lakini hii ni Android 8.1 kwa keyboard iko sahihi. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kuna ka alama hapa kameonyesha mkono na display hapa. So unachoweza kufanya ni kubonyeza hapo. Unaona? Imejiswitch upande wa kulia. So kama wewe una shida mkono wako kushoto, means keyboard itajibana, itajisogeza upande wako wa kulia ili kuwezesha wewe uweze kufikia na herufi za pembeni kama unatumia mkono mmoja. Kwa hiyo unaweza kutumia mkono mmoja kuiweza kuitumia simu. Au kama mkono wako wa kushoto wa kulia ndio mbovu, basi una switch kwenye upande wako wa kulia, bonyeza kwenye arrow hiyo hapo na keyboard automatic itajiswitch upande wa kushoto. Simple hivyo. Alafu pia kama kwenye display hapa juu, means naona hizi apps zote hapa, hizi apps. Sasa una mkono mmoja unaweza sifike kwenye apps ya juu huku, apps ya pembeni. So hii keyboard inaweza kajiswitch ikajisogeza upande wa kushoto au kulia. Kwa hiyo unachofanya hapa juu kwenye hizi setting, unaweza kuona hapa kwenye hizi setting kuna hii imeandikwa one hand. Kwa hiyo ukibonyeza hapo automatically hii kioo kitajipunguza udogo na kitajiweka upande wa kulia, au kuna button hapa ambayo unaweza ukaiswitch iende upande wa kushoto. Ni wewe tu utavotaka. So sorry, siwezi kuonyesha hiyo kwa sababu screen recorder haiwezi kurekodi hiyo, kwa sababu hiyo ina display over other apps. So ukibonyeza hiyo automatic itakuwezesha kuweka unusu wa keyboard. Unusu wa hii display ikawa nusu upande wa kushoto, na kuna button hapo upande wa kushoto unaweza kuipeleka kulia au kushoto ili kukuwezesha wewe kuzifikia hizi hizi apps zote, app yote ambayo unakuwa unaitaka wewe kuitumia kwa muda huo. So hiyo ni njia rahisi kwa mtu ambaye yuko disabled kuweza kuitumia smartphone kwa urahisi zaidi.